Nambi. Mkubwa, samani utanitegea kunikeshea kivipi? Hebu nije tuongee. Umevaje kwanza? Vaje kivipi? Wewe si ufike, mimi nitaona gari yako. Tatizo ni nini? Wewe sema kuna issue fulani hapa. Ah, okay, nimevaa uhusika. Ndio majibu gani hayo? Au basi nimekuona. Ni aje bro? Kwa hiyo mwanangu umeamua uje bila gari. Utanibeba kichwani au? Hapana, sio hivyo. Unajua gari imelisha mafuta hapo kati. Kwa niko na ngine kupitia hapo twende. Au sio mwanangu? Ya, ndio. Sawa, kwa basi hebu nijiandae ndani na kuja. Ah, okay, poa poa. Okay, subiri nje. Okay, fresh. Mwanangu unajipa una akili, sio?